natamani ila una gharama zake. Mimi sina muda mrefu kukaa hapa. Nahitaji kwenda kuendeleza maisha mengine ya kwangu. Hapa sidhani kama Maira anakuwa na amani. Naona nikimtazama si mtu mwenye amani mimi nikiendelea kuwepo hapa. Proseje hapi mama huyu anataka tu kutuae. Kwani yani wao huyu alikupa na mtu wake. Huyo mwingine alikupa ni mke wa mtu. Wameachana chana huko. Sisi tukupa na Farid tangia mwanzo tumeendelea. Farid kapitia matatizo, mimi nimepitia matatizo niliyopitia. Jessica, please. Sawa kabinti ka watu kamesubiri, kamelia na mimi niko naye pamoja katika hii. Lakini familia moja uwapeleke watoto wote wawili familia moja. Mke wangu. Ha, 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 ha. Baba yake amekuja sasa tumpe nafasi. Atapewa nafasi, mtakaa chini, mtayaongea. Mwisho wa siku mtaamua ni au. Uhuru natamani ila una gharama zake. Kikweli natamani.